Kiombekia barandia kuruase county ya Kisii bakimanyekere mu na Kisii County Pastors and Clergy Forum nsio waraiwayo munyekero kwa Bishop Lawrence Nyanuga amone kiombekia Evangelical Alliance of Kenya Kisii County nsio bonyekero kwa Wasedieta Apostle Charles Isabo Kenny gobono bacha kire sabari ya masabo ya matuke merongo 3 yogonchukana na sub county chonsi kianda ime county ya Kisii eriko ene kyabunanko beka bale nse ya Kenya asama sabo kolengana na Bishop Nyanuga nigatebe na ikirenge kenene kya masaba yo no ku sabira ense ya Kenya na wege county ya Kisii magaiti se kichage siasa kugenda kwa ene kiwa ase chinsemo au na wego roboti uruo nigo roa nyara kubo rukwa liga nigo ase nchira ikubuatia lengo kubwa kama Kisii County Pastors and Clergy Forum ni kuombea amani na pia si kuomba tu na kutangaza amani kwa kila kijiji kwa sababu tutaenda kila sub county ambazo kwa 11 mwezi mzima tutakuwa tukitembea kuongea na wananchi kuongea na wakristo na kuongea na viongozi wa serikali kwamba amani ya muhimu sana Kisii County tumeona haswa Kisii County tumeona vita vikiinuka kati ya wanasiasa na hiyo kama kanisa tunakemea na pia kuomba kwamba amani na dumu. Lengo letu kubwa ni kwamba amani kwa wanasiasa, amani kwa national government, amani kwa county government na amani iwe kwa wananchi wa kawaida ili ndio tutakuwa na ukulima ambao ulio bora, tutakuwa kama kanisa ambao imebarikiwa na Mungu akaweza kuongoza nchi yetu ya Kisii. La muhimu ni kwamba tunaposhirikiana hivi tunashirikiza hata wachungaji kutoka Nyamira na members na viongozi mbalimbali wa serikali. Lengo kubwa Kisii bila mchungaji amesema tumekuwa na mauaji mara kwa mara, wengine wanawao, wengine wanajua wenyewe. Kwa hivyo lengo letu pia ni kuomba pia familia ziwe na amani. Kila mmoja wetu anataka kuwa na amani, na amani isipokuwepo basi nje inaharibika. Kwa hivyo tunapotembea ni kutangaza uwepo wa Bwana Yesu Kristo kwa Mungu ako na sisi. Na lengo letu kama wachungaji hatuchaitwa tukae kanisani, ni kutoka nje tupate na roho za watu wengine waokoke, kwa sababu Kisii kumekuwa na pombe nyingi, Kisii kumekuwa na vita nyingi, Kisii kumekuwa na matusi mengi kwa wanasiasa. Kwa hivyo lengo letu la kutoka ni kuhakikisha kwamba tumetumisha amani na tumetangaza amani. Maombi haya yanahusu amani katika nchi yetu ya Kenya na sio Kisii peke yake. Haya maombi yanahitaji amani kubwa sana, sana sana amani ya kisiasa, amani yetu katika makanisa yetu, amani ya watoto wetu. Na tunaomba kwa sababu mambo mengi ambayo yanatendeka, sana sana watu wanachinyonga, mambo mengi ambayo yanatendeka katika jamii. So maombi haya yanahusu jamii nzima ya Mugusi, mahali popote natusikia kwamba tunawaombea na tunasimama kwa sababu yao. Na barabara zetu zimekuwa na ajali mingi, ndiposa tunataka kutembea kwa mabarabara zote ili tuone kwamba tumemwaga mafuta na tumekanya hizo maroho chafu ya watu kufa kwa barabara. Na tunaamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, yeye huwa anasikia maombi. Anasema watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watakaponyenyekea na kuacha njia zao mbaya na kuomba, basi Mungu atasikia kutoka binguni na ataponya nchi. Tunaomba Mungu aponye nchi, sana sana mafuriko ambayo imeua watu, mvua ambayo inaendelea kunyesha. Tunaamini kupitia kwa maombi haya ambayo tutafanya siku ya leo na siku ambazo zinaendelea, hata mvua yenyewe na masikio itasikia na kusimama na watoto wetu warudi shule.